tuchapie kidogo mtu, tuchapie akapela, akapela hapo. Oya wahuni, nauza ghetto ni keke shimaba, misi na chawa wala kunguni, mendo watungi paka kunanga, na shida sio kiporo, shida kuchemsha lakini kinaliga, siwezi kuwa kongoro kisa mapenzi, da kuna watani koma na vunja kabati na wanangu ni pozero fuko meno na neka kamati leo ndani ya CBS we mzuka karibu kwenye mjengo kakangu. Asante sana bro. Jintroduce watu wa mtani wa kujue. Ah, ni Fazzy Hisia hapa kutoka Afrisol. Yeah, tuko ndani ya GBS TV. GBS TV. Yeah. Ndani ya the show kubwa Blast, Blast show. Yeah, manzi. Nasikia hiyo ngoma umepiga Fazihi. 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 Utaniwia radhi. Fazihi. Haya manzi, nimesikia ngoma umechapa collab. Yep. Umechapa collab na unaweza sema ni nani? Hii nyimbo nimefanya collab na Dazzle ambaye pia ni artist mwenzangu Afrisol. Ambao tumesainiwa kwenye label moja inaitwa Afrisol. So mimi ni artist ambao nilitambulishwa mimi kwanza, afu ndo akatambulishwa yeye. Sote tuko na project kila mtu na zake, ila hii tuliamua acha tufanye collab tulete kwenye soko. Alright. Yeah. So umesema uko signed under. Hebu sema hiyo jina tena watu waijue, so venye iko kwa mtandao zote. Afrisol Music. Afrisol. Afrisol. Afrisol Music. So unaweza kupata platform zote. Kila pale Afrisol wako unaweza kupata tu ndio. Ni sawa. Aya, kuna mtu pale mtani ata kujuhuli, anza mziki lini, umekuwaje, unaweza tupeleka like, iyo background, like, story yako, story line. Mi mziki nimeanza 2009, uko nikiwa bado niko shule, ndio, ila serious kabisa, 2014 hapo, ndio, nimekuwa naanza kufanya mziki, sasa ili serious, sababu uo mda wote likuwa sija ingia studio, sijafanya kazi, but kwa lebo, mimi nakuwa kwa lebo mwaka jana. Mwaka jana. Mwaka jana, sema mimi natokea Mombasa. No, mwaka jana ndio nipata connection ya Afrisol, nikaja Nairobi. Ndio kazi ikaanzia hapo. Ndio. Sawa. Unaweza semaje like kukuwa signed kwa label, kuna manufaa gani ukikompea na mtu mwenye iko signed? What the benefits of being signed to a label? Inategemea. Unajua kuna artist ambaye ana hit hayuko kwa label. Unaelewa? Sasa na kuna msanii ambaye anatoka akiwa yuko kwenye lebo. Sasa mimi kwa kuwa nilikuwa nafanya muziki lakini hakuwa sijapata nafasi ya kwenda ya kwenda viral, umeelewa? Nimepitia kwenda viral kupitia lebo. Kwa hivyo kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa na hustle mimi mwenyewe ikiwa sina lebo, kurekodi, kushoot video, kufanya promotion, ilikuwa kidogo vinanisumbua, unaona? Unaona? So naona ni msaada mkubwa kwa kwenye lebo. Ni msanii anajua ana focus naye na muziki wake. Kuna hichi na hichi anaacha lebo ambayo inakuwa kazi kidogo inaenda vizuri. Ndio. Okay, so uko comfortable sana pale kwa lebo? Yeah. Okay. Kuna nguvu nyingi sana niko nazo kwa lebo. Nikifanya interview hapa na wasanii like you know, na mimi upenda kuuliza wanajipakejaje like ku maintain ile relevance kwa soko. Unaelewa hii market unajua hii game ni si rahisi, unaelewa? Si rahisi. Like wewe kama msanii uko kwa label yani ama label inakupackageaje ili uweze ku maintain your relevance. Hata ikikuwa ni 10 years bado utakuwa relevant na bado muziki itakuwa ni ile ile tumoto. Kitu ya kwanza, kitu ya kwanza ni msanii mwenyewe. Unajua kama uko na talent uko sure kwamba hii ni talent, hakuna siku itaisha. Kuna watu wamezeka kina Kofi bado kwa sasa wana hit. Umeelewa? Sababu yuko real. Lakini kuna mwimbaji na msanii. Umeelewa? So waimbaji ni wengi. Alright. Lakini wasanii ni kidogo. Haya. Unaona? Okay. So wasanii wanakaa sana kwenye game hadi wanazeka na muziki wao sababu watu wana creativity, unaona? Creativity haizeki. So mtu kama mimi, mimi nafanya kila kitu, unajua naandika mwenyewe, naimba, still bado naandikia watu nyimbo. Unaona? Sasa kuisha pengine Mungu anichukue. Yeah. Umesema unafanya kila kitu kwa versatile. Yeah. Like wewe ni songwriter na still bado naimba. Performing artist. Yeah. Wewe ni dancer. Kidogo pia ama ni ile tu ya kujifunza mambo. Unajua dancer, kila mtu ni dancer. Inategemea ni style gani unacheza. Haya. Sasa nataka kutuambiaje unawezaje like kufuse kujuggle hizo vitu zote pamoja.
like wewe unapata uko hivi yeah. na bado kuna saidi yako ya familia, labda wasaidia kwa ya mpoa, lazima umpe attention. Yeah. Kuna wasanii wengi, unapata mtu ameingia kwa muziki, right? Yeah. Amekuwa so much obsessed na music, though ni poa, kuinvest kwa art. Anasema anga invest kwa art yangu, si ndio? Yeah. Lakini wanasahau kuna maisha mengine. Kuna maisha mengine ya familia, kuna maisha mengine unaelewa. Wewe unawezaje kujagol hizo vitu zote, ku blend yani? Unajua kwanza Mungu akikupatia kitu huwa anajua kina changamoto zake. Unaona? Ila sana sana mimi deal na watu wangu wale wanaelewa. Kwa sababu uwezi si kila mtu atanielewa, si eti mpo wako atakuelewa sana ukiamua kwamba uende busy sana mwezi mzima zao zimetoa nyimbo kama hivi kunipata ni ngumu, niko busy kusukuma kazi zangu. Unaona? Ila inabidi upate mtu ambaye anaelewa. Unaona? Anaelewa kwamba huyu kazi yake ni shughuli yake ni, unaona? So na family support yao hawana issue sababu wanajua tume support kijana afike same flani, so wako happy kuniona nimefika hiyo sehemu. Okay. Wow. So na hili ni vitu ambavyo tunacheza navyo tu. Kweli kweli. Aya, so like genre yako ni bongo flavor. Ni bongo flavor. Yo, mimi nafanya zuku. Zuku. Na unajua bongo? Zuku. Bongo. Bongo ni kama afrobeat ilikuwa imeanza kukua, kugrow iwe kubwa juzi si sana miaka mingi, unaona? Unaona? Sasa bongo pia nao hiyo bongo flavor ni jina la muziki wao. No matter hata Kimba R&B, Kimba Nigeria hiyo style yao still bado kwao kule wezi tatu. So naweka afro bongo. So mimi nafanya gazuku ambao hapo ndani kuna kapuka. Unaona kuna genge tones beat. So nachanganya hivyo vitu vyote. Unaona? So unajua kuna muziki ambao hata time kina nini wakifanya ilikuwa muziki imetulia lakini sasa unasikia ni genge. Unaona? Okay. Asikia hiyo ni genge ndani kuna zuku na so mimi nafanya gazuku. Haya. Yep. All right. Mimi unajua naona wasanii wa Kenya kidogo wamelala kidogo. Wanafahamuke. Wanafahamuke kidogo. Though they put in effort, right? Yeah. Cheers to them. Lakini not like they should put more effort. Sia tukusema ati wa put in effort. Put in effort, right? Lakini within opinion zangu, wa put in more effort. Juzi nimecheki kumekuwa na rank ya wale wasanii wanalipwa pesa mingi sana Afrika. Umecheki hata ulicheki? I think iko online, eh? Hata nitakuwa nawasomea later. Nitakuwa nawasomea top 10. Yeah. Top paid artists na rate card zao hapo. Yeah. Sikuona msanii yote hapo wa Kenya. Na sijui mbona ni venye tufiki bei ni venye bado art yetu hatujaiuza. Yeah. Sikuelewa hapo bidhi. Hata East Africa I think sikuona. East Africa. Adamu ndiye kukua. I think alikuwa mahali. Chini kwa DJ. Alikuwa mahali. Hapo duna. Jama, naonea mani yu. Obvious. Unapoka ndiko mfano wa mani. How can you? Who are you? Mimi naona, unajua hapa ndani watu wanafanya kazi. Wasanii wakubwa ni wengi kina calligraphy na shiski, unaona? Hiyo ni soko ya kila pahali unajua. Sasa hiyo ni soko ya Afrika nzima. Unajua? Okay. So ikitokea Afrika unajua paka content kwenye sehemu nyingine wanaangalia top artist wa Afrika ambao wana represent, unaona? Ni wangapi? So huenda tukikazana zaidi, huenda mmoja atatoka East Africa kama Kenya next time, mwingine atoka Nigeria, tuta represent Africa. Unaona? Lakini sio vibaya sababu still bado muziki unaonekana, unachukua nafasi hapa Kenya. Bado kuna wasanii wakubwa, unaona kuna watu kina wakadinali wanafanya kazi. Wanafanya kweli kweli. Na wako kwenye numbers tu nzuri, unaona? So pengine sio kila siku sababu pia nyuma tushaikuwa kwenye hizo charts. Unaona? So kama sasa tulifail, I mean next time tutakuepo tu. Haya. Yeah. Very nice. Sasa tubonge sasa ile kitu ilikuleta hapo ni muziki. Ndio. Kwa kweli? Yeah. Aya. So like muziki yako, watu wanaweza pata wapi muziki yako? Platform. Mimi muziki wangu kwa sasa hivi muziki wangu unapatikana sehemu zote. Audio Mac, Boomplay, Spotify, Deezer huko, YouTube. Platform zote ambazo mtu anajisikia hapa ingia asikize muziki wangu, angalie muziki wangu unapatikana as Fazzy Hisia KE. Unanipata kila pahali na mambo yanakuwa vizuri. Nakuomba useme hiyo jina tena. Fazzy Hisia KE only hiyo. Haya, kuna kitu unasikia atujaguzia, ulikuwa umekuja kwa interview kusema ile lazima tuguzie atujaguzia. kitu yote unaweza ambia mafans wako maybe. Mimi kitu naweza nikaongea, unajua niko na muda sijatoa ngoma.
mpaka saizi juzi ndo nimetoa ngoma. Mele, so watu wengi wamekuwa kiniuliza mbona unakaa sana ndo utoe nyimbo, unaona? Ni mipango na management kusettle, unajua mziki pia iko kama vile na upepo, unaona? So kuna pale unaona hapa kidogo acha nitulie niangalie nafanya vipi ili niki antenna iwe niko sawa, unaona? Okay. Ni biashara, unajua biashara ukiona hii tomato endi sana inabidi fanyeni sana. Unaona uangalie story nyingine, unaona? So hiyo imenichukua time, nimeingia studio nimerekodi paka ma hip hop, unaona? Tumefanya mziki wote. Haya. Yeah. Okay. Producer wangu ananiambia masaa kidogo hiyo inasonga mbio, inasonga okay. Mbio, lakini siku si moja kweli. Hapa ni nyumbani. Ghetto. Ndio tumeanza, kweli? Ndio ndio. Ndio tumeanza. Kila time mwanzo ukiona mziki unaenda hapa. Tune push. Okay, mimi nasema asante GBS TV, asante Last Show. Na tuko pamoja mziki, watu waende pale YouTube angalie Mchawi Pesa, waangalie Dazzle, waangalie Fazzy Hisia, watu support na vitu nyingi zinakaa. Kweli. Yep. So utataka kutuchezea ngoma gani? Kolea. Kolea. Yeah. Kolea. Nitachezea nyimbo inaitwa Kolea. So ladies and gentlemen, Kolea Premier.